sprinters of the world to be. Naam, kwingineko tuangazie mshambulizi wa Gor Mahia Benson Omala ambaye amekuwa nguzo muhimu kwa timu hii ya Gor Mahia kuwa kidedea. Safari imekuaje na mambo yakoje, swa ikizingatiwa kwamba Gor Mahia kwa sasa wapo kidedea katika ligi kuu ya soka nchini. Anawindwa sana huyu Benson Omala. Tusikie taarifa hiyo. Kuna chengo luoch jina mtano julikana kama Omala kwa 21 years. Grab ilikuwa fiti, ball ilianza tu kama utotoni tu kama mimi ni mtoi. Yani ile passion tu ilikuwa ukitoka shule unajipata tu umeenda training nini. My friends tu kwa huu tulikuwa tu my friends wanapenda ball, so ilikuwa tu kitu natural tu, ilikuwa tu natural. Family tuko wanne, mimi ndio second born na watatu wote wanacheza ball. Dadangu mkubwa ako Kisumu All Stars but sasa yeye anajaribu na KCB. Bradangu mdogo Duncan yako Manyata nasoma Kisumu Day pia. Tuko wanne, huyo mwingine pekee yake ndio anachezi ball but yeye ni supporter mkubwa wetu. Polopolo nimeingia nikiwa like 7 years. Kula tunacheza tu hizi tournament training tu but haikuwa ile ligi competitive ile under 10 na nini. Nimecheza na sasa hivi watu kina Luko Chiengo amekuwa huko. Kiko wadogo tukiwa huo chwa kitrain, kina Alia Bondo, kina Balotiello. Wamekuwa wengi, so tumekuwa tu tukiwa huo chwa kicheza. Hiyo passion ilikuwa tu kwa mpira tu. Chapadimbe imenipea hiyo exposure juu ukicheza huko chini, unataka kushow something huko unaweza kuwa nayo. So Chapadimbe imecheza role kubwa pia. Na naweza sema nimebenefit from hii tournament kama player. And mimi ningependa kuadvise timu zenye zinataka kucheza Chapadimba zifanye registration mapema na zianze kuprepare team mapema juu hii tournament ni tournament competitive na kuna mascots wa nini Premier Leagues wanakuja kuangalia players na players pia naweza waambia tu ati ABD juu kama mimi nilitoka Chapadimba au pia naweza tokea Chapadimba pia ilikuwa fiti because umejua hiyo ndio ilikuwa I think major tournament yangu kama striker na I think nilideliver so ilikuwa feeling fit sana. Ilikuwa first time yangu ya kwenda majuu, ilikuwa Spain. Ilikuwa first time ya kupanda ndege pia, so mejo hiyo feeling ilikuwa fit. Unataka kujua watu wana feeling aje wakiwa huko juu. So at first ilikuwa yani umeogopa, ndege kienda nini una feel raw kidogo. But after kula there ilikuwa fit, experience fit, tulipata makoches wa huko, makoches wengine pia wamecheza La Liga and I think hiyo training ilitufanya ilitupea some things, some skills hatukuwa tumejua like kama striker kumake hizo runs. Next time nimecheza like games 13 or 14 games peke yake but ilipata nimefunga magoli, nimefunga 9 goals in 14 games. So Gor Mahia alianza kunifuatilia, I think nilicheza against them nikawafunga. So interest ilikuwa tu hapo ndio alikuja aka approach team hiyo time tulikuwa tunacheza ligi ka stop. So walikuja kani approach waka approach team pia ilikuwa platform pia kucheza hizo continental matches juu mimi nilikuwa kijana mdogo nataka nikicheza continental matches pia unapata hiyo platform kubwa unaweza cheza hizo ligi za nje na pia hii experience ya kucheza continental football ni competitive sana. So inapata kuna player na dream tu kucheza hiyo top level hiyo. Dream imekuwa fiti juu like tukiwa Manyata United pia tulikuwa tunaenda kuwa maball boys Gor Mahia kicheza hapo hivyo study. And sometimes ukirusha ball kwa Garaoki pia player ball unaweza sema day moja mimi nataka kuwa kama huyu, nataka nicheze Gor Mahia, nataka nicheze timu kubwa Premier. And I think dream ili come true na I think ni dream ni feeling poa sana na pia staki sasa ati nikishacheza Gor Mahia nataka nibaki hapo, nataka mimi pia nikicheza Gor Mahia nataka ni make some steps pia nicheze ligi za nje pia. Ni mchezaji huyo Benson Omala ambaye anawazia sana kwenda kucheza nje ya mipaka.